basi mpenzi mtazamaji ndani ya Kangwana Media, natumai ya kwamba basi umeamka vyema popote ulipo, na matumaini haya yangu yanakujia moja kwa moja. Kumbuka hapa ni ndani ya Kangwana Media, wakati tunapata taarifa zote moja kwa moja. Michael Njogo Gitonga, ambaye wengi wanamjua kama Hunye wa Umoja, bado hajazidi kuendelea kupoteza dira yake, huku akisema ya kwamba anataka DNA ifanywe yeye na familia ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kumbuka Michael Njogo wanafanana ama katika picha ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni moja kwa moja ni kwamba ndiye anayefanana Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na basi wengi wakaanza kumuita kama Hunye wa Umoja. Aidha Gitonga anasema ya kwamba anataka DNA iweze kufanywa yeye na familia, huko akisema ya kwamba mamake ambaye alikuwa ni polisi aliweza kufanya kazi katika maeneo ya Gatundu mwaka 1960 na 70, na wakati babake Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni Jomo Kenyatta alikuwa hai. Kumbuka Kenyatta aliaga dunia mwaka 1978. Kumbuka Jomo Kenyatta mwenyewe anatoka maeneo ya Gatundu. Kwa hiyo hatujajua ya kwamba je, yupo anatoka kwa familia ya Hunye ama vipi. Hapa ndani ya Kangwana Media, na mimi ni Kangwana the Boys, ili kwa ndani moja kwa moja. Habari zote pindi tu zinapotokea, hakikisha unazipata kupitia mitandao ya kijamii yote. Mtandao wa Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Kangwana Media, home of talent.